Familia kutoka kabila la Hausa zinapata hifadhi katika shule moja iliyopo katika kijiji cha Damazin baada ya kukimbia vita vikali vya kikabila hivi karibuni katika jimbo la Brunei nchini Sudani vilivyosababisha vifo vya takribani watu 105 na wengine kujeruhiwa. Makundi hasimu yamejikuta katika mzozo tata unaohusisha malalamiko ya kina, udhibiti wa ardhi na vita vya kuwania madaraka. Yomul khabis bilmisakaji. Ilianza Alhamisi jioni tuliposikia mlio wa bunduki. Mwanzo tulidhani ni mzaha. Risasi zilisikika huko na huko. Baadaye misururu ya risasi ilikuwa ikipigwa. Lakini wakati ghasia hizo zikiwa kilele cha mivutano ya muda mrefu ya kikabila kati ya watu wa Hausa na makundi mengine hasimu ikiwa ni pamoja na Barta, imesisitiza zaidi kuvunjika kwa usalama tangu mapinduzi ya kijeshi mwaka jana yaliyoongozwa na mkuu wa jeshi Abdul Fattah al-Burhan. Tangu mapinduzi ya Oktoba, maandamano ya mara kwa mara ya demokrasia kote nchini yamekabiliwa na ukandamizaji wa vikosi vya usalama na kusababisha vifo vya takribani watu 116. Kabla ya machafuko kuzuka huko Blue Nile, eneo la magharibi la Darfur lilikuwa tayari limeshuhudia mapigano ya kikabila ambayo yamesababisha vifo vya mamia ya watu. Alhadithu vijana ni hina. Mgogoro ulipoanza, hatukufikiria hata kidogo. Tulizunguka lakini tulisikia milio ya risasi. Ndani ya vitongoji vyetu ndipo moto ulipozuka na kuona watu wakipigana kwa silaha huku watu wetu wakiwa wamebeba mifimbo na kukimbia. Haruni, Mhausa aliachwa bila makazi, mmoja wa watu wapatao 1031 kutoka pande zote mbili walilazimika kukimbia nyumba zao kulingana na Umoja wa Mataifa. Kila upande unalaumu mwingine kwa kuanzisha vurugu na umeshutumu serikali kwa kuunga mkono mwingine. Mapigano hayo yalisababisha maandamano ya hasira kote Sudan, huku watu wa kabila la Hausa wakidai haki kwa waliouawa. Ana shakhsiyan kamara, ana bitahimba. Kwangu mimi binafsi kama mwanamke ninashutumu serikali katika Brunei. Tunakataa makubaliano ya amani ya Juba na tunatoa wito wa kusitishwa na kufukuza gavana kwa sababu ndiye aliyechochea ugomvi katika Brunei. Maandamano mengine yalitaka umoja na kukomesha ukabila katika taifa hilo masikini la kaskazini mashariki mwa Afrika. Mwishoni mwa Julai viongozi wakuu kutoka kwa makundi hasimu walikubaliana kusitisha mapigano, lakini makubaliano ya amani ya kudumu zaidi na maridhiano yanahitajika. Blue Nile, eneo ambalo limejaa bunduki zinazopakana na Sudan Kusini na Ethiopia, bado linahitaji kujenga upya baada ya miongo kadhaa ya vita vya wenyewe kwa wenyewe. Migogoro huko ilianza kati ya miaka 1990 hadi mwaka 2005. Kisha ikazuka tena mwaka 2011 wakati waasi wa kabila ndogo wakipambana na Rais Omar al-Bashir mwenye msimamo mkali. Baada ya kuondolewa madarakani kwa Bashir mwaka 2019, waasi wakiwemo kutoka Brunei walitia saini mkataba wa amani, mkataba wa hivi punde zaidi katika msururu wa makubaliano unaotarajia kukomesha migogoro. Waandamanaji wa Sudan wanaunga mkono demokrasia wameshutumu uongozi wa kijeshi wa nchi hiyo na viongozi wa zamani wa waasi waliotia saini mkataba wa amani wa mwaka 2020 wa kuzidisha mizozo ya kikabila huko Brunei kwa maslahi binafsi. Hasal hujum le 5 ahdaf. Shambulio hilo lilenga maeneo matano kwa wakati mmoja, vijiji vitatu, vitongoji viwili. Vyote kwa wakati mmoja, shambulio hilo la silaha lilionekana kupangwa sana na kulikuwa na wavamizi. Lakini mzozo wa leo ni mdogo kuhusu kupigana na serikali na zaidi kuhusu nani ana haki ya ardhi. Watu wa Kihausa mashuhuri katika Afrika Magharibi walianza kuwasili Blue Nile zaidi ya karne moja iliyopita kutafuta maeneo ya malisho ya ng'ombe wao kulingana na shirika la International Crisis Group. Leo wa Sudani milioni 3 hivi ni Wahausa, watu wenye sifa ya kuwa wakulima mashuhuri. Lakini mvutano unasalia na makundi ambayo yanaona ardhi kama yao, na ghasia zilizuka wakati wazee wa Kihausa walipotaka mamlaka za kiraia kusimamia mambo yao wenyewe. Wengine waliona hiyo kama njia ya kuchukua ardhi. Utulivu umerejeshwa baada ya kundi kubwa la wanajeshi kutumwa Damazin, mji mkuu wa jimbo hilo, na amri ya kutotoka nje usiku kucha bado ipo. Khalafat adad kabir min al ta'sirin linuzuh dakhil. Mgogoro huu uliacha idadi kubwa ya watu wakikimbia makazi yao ndani ya eneo hilo na katika majimbo jirani. Serikali ilihamia kudhibiti hali hiyo na kuweka usalama ambao ulikuwa na athari kubwa katika kupunguza mzozo.
Katika soko, baadhi ya maduka bado yamefungwa huku mengine yakionyesha dalili za uharibifu kutokana na mapigano. Asiye Gamba, Mwanzo TV.